Kwa hiyo ukiangalia, yani coverage yetu kama ni 64%. Sasa kama ni 64% ndio wanaopata huduma, nao ndani yake kuna mgao. Lakini na jiografia mji wa Njombe unaiona, milima na mabonde. Kuna baadhi ya maeneo wanapata masaa 24, kuna maeneo mengine kwenye mabonde wanapata mida inayotokana mgao ambao unakwenda masaa 3-5 na interval baada ya siku 2 au 3. Kwa hiyo inatofautiana kwa namna hiyo. Okay, sisi kama wizara tumekuja kutembelea mkoa wa Njombe hasa kuona maendeleo ya mradi wa maji unaoendelea kwa wakazi wa Njombe. Tumeweza kuona chanzo, chanzo ni kizuri. Pia tumeangalia pampu zina pampu vizuri kwa sababu wana pampu 2 kubwa na sasa hivi inatumika moja ipo standby. Hii pampu ina pampu 72,000 liters per hour. Lakini tatizo tu ambalo tumeliona kule ni kwamba tanki ni dogo. Kwa hali hiyo ni kwamba inabidi kupampu mara kwa mara. Lakini hata hivyo tunaona kwamba umuhimu wa kufanya network ili wananchi wapate maji bado tunaona kwamba hapa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tumelichukua hilo ili tuweze kuhakikisha kwamba hii network inafanyika haraka bila hata ya kutegemea ile ule mradi wa miji 28. Mkurugenzi ameongelea kuhusu miji 28. Ni kweli sasa hivi tupo kwenye mchakato na huu mchakato tunatarajia fedha kutoka kwenye hawa wafadhili wetu wanaoitwa Exim Bank ambao ndio watatupatia hizo fedha ambazo zitaweza kukava kwenye hiyo miji 28. Kwa sasa hivi tuna miji 24, minne tumeiweka kwanza pending kulingana na fedha iliyopo. Na Njombe ipo katika baadhi ya hiyo miji 24 ambayo ipo pale. Na kiasi amekwisha kitaja mkurugenzi ni kwamba itakapofika itasaidia sana kuweza kusogeza at least 90% ya wakazi waweze kupata maji kwa uzuri. Lakini ni mradi utakaochukua kidogo muda kati ya mwaka 1 mpaka 3 baada ya mkandarasi kupatikana. Lakini tulichokiona sisi wakazi wanahitaji maji haraka. Na uwezekano wa kupata maji upo kwa sababu tayari source ipo, pampu zipo, tanki tu lipo dogo na network ni finyu. Kwa hizo ni kitu ambacho nafikiri wizara inaweza ikaingilia kati ikafanya watu wakapata maji kwa haraka wakati ule mradi mkubwa ukiendelea kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo hilo ndio tumelichukua na tunawahakikishia wakazi wa Njombe watapata maji kwa sababu jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunatua ndoo kwa mwanamke kichwani. Asante sana.